Mama, ni muda mrefu kidogo hatujaonana. Hii ni kutokana tu na michakato ya hapa na pale, lakini nimerudi, nimesikia Betina ameolewa. Lakini mi na Betina tuligombana kidogo, mambo tu kukaa sawa, mimi nami nikaondoka nikaenda huko nikokuwa. Lakini hizi siku ngapi hizi nimerudi hapa, naambiwa Betina ameolewa. Ni kweli kabisa baba, Betina wangu kaolewa. Lakini mama, moyo wangu bado namhitaji Betina, bado ana nafasi kwenye moyo wangu. Medi, nitakusaidiaje mwanangu? Betina nimeshikwisha mwozesha, sherehe kubwa. Ni kweli anapata shida, mwenyewe naziona kwa macho. Lakini nitamwondoaje kwa mume wake? Nitamwambia kwamba ondoka kwa mume wako, njoo kwa huyu. Nitakuwa kama namkuadia mwanangu. Mama, sio nikwambie. Mama, wewe cha msingi sasa hivi ni kufanya mpango dada yangu kule atoke kwenye ile ndoa kabisa. Si umeelewa vizuri? Ndio. Yaani mimi mwenye swala la Betina kuolewa na Pacheko, hilo swala mimi sijalikubali hata kidogo. Ni sawa, unafikiri nitafanyaje? Kwa sababu mimi siwezi kuwa naishi vizuri na wewe mama, unaishi hapa vizuri afu dada yangu kule anateseka. Amekosa nini hapa nyumbani? Amekosa nini? Na yule bwana anapomtesa dada yangu yule, simpendi yule bwana, simpendi. Sio, nisikie mama. Nakusikia vizuri, lakini nitafanya nini? Ndoa imeshafungwa. Ndoa imefungwa, unasikia bwana Medi? Wewe sasa hivi cha msingi, fanya mpango, uongee na dada yangu kama vipi aachane na Pacheko. Umenielewa? Yaani mpaka inafikia kipindi mama, mimi naenda kumsalimia dada yangu, Pacheko aniambie kwamba mimi namnyemelea dada yangu. Mimi wa kumnyemelea dada yangu mimi? Nimekosa nini mpaka nimfuate dada yangu? Sasa bwana, unasikia? Wewe sasa hivi hapa fanya mpango, uongee na Betina kama vipi Betina aachane na Pacheko, wewe uishi naye, kwa sababu mimi dada yangu hawezi kuwa anateseka, mimi naishi vizuri, si mwenyewe vizuri. Wewe, mimi nipo bega kwa bega na wewe. Mimi nikifanya hivyo takuwa kama ni namkuadia mwanangu kwamba aondoke kwa Pacheko aje kwa Medi. Umenielewa vizuri? Na mimi ni mzazi. Umenielewa eh? Tamuondoshaje kule? Na kama unavyomjua Pacheko. Kwa swala la kuongea na Betina, linaweza kuwa kwa upande mmoja jepesi au linaweza likawa gumu, kwa sababu ninavyosikia kuwa yule bwana hampi nafasi kabisa hata ya kukaa peke yake. Lakini na imani hapa ni nyumbani, Betina anakuja anakusalimu wewe. Hebu jaribisha kukaa naye eh? Ongea naye kuhusu hili swala, kwa sababu nasikia anateseka, anahangaika eh? Na wakati furaha yake, faraja yake niko hapa mama, na imani wewe hili swala unaweza ukalimaliza. Hebu kaa na Betina, na imani nyumbani, hapa ni nyumbani, umemlea miezi 9 tumboni, lazima aje kuona. Hebu kaa naye, sema naye mamangu. Unamfahamu Pacheko vizuri? Siku moja Betina alikuja dakika hii moja. Alikuja hapa bila breki, bila salamu. Betina, Betina. Yaani siwezi kukwambia. Mwenyewe sifurahishwi na vitendo anavyofanyiwa, lakini mtafanya nini? Ndoa imeshakwisha fanyika. Poa, nape safi kama kawaida, freshi. Da, umeniweka kinoma mshikaji wangu. Nimekuweka wapi? Si bwana, ningekuweka ndugu yangu. Yaani nilichokikuta kule na hamu mimi. Alafu umekuja peke yako, mimi nakuja nikajua mnakuja wote. Sipa maji na nachukulia swala rahisi sana mimi kuja na Betina hapa, sio? Sio swala gumu wewe kuja na Betina. Sawa. Kwa sababu ni swala tu la kumwambia Betina, Betina, Medadi anakuhitaji. Twende ukaongee na Medadi hata dakika 5 tu. Shindwa kufanya hivi kabisa, umeshindwa kabisa. Wewe unachukulia rahisi kwa sababu humjui yule mume wake. Unasema hivyo kwa sababu hujaenda kuonana na Betina, Edi. Sasa wewe yule ni rafiki yako, kipenzi chako. Eh?
mmekuwa sijui pamoja. Yani wewe umeshindwa kumwambia kwamba Betina, Medadi kule roho yake na muma, Medi kule anaumia, eh? Anahitaji kuongea na wewe. Hata kwa kumnongoneza umeshindwa. Medi, hilo swala kwamba wewe una shida naye, unaumia, sijui unafanyaje, hebu weka pembeni kwanza. Swala ni yule mume wake. Mume wangu ni mkorofi yule. Juzi mimi nimeenda kanirudishia mlangoni. Na hamu mimi na yule mwanaume. Umeona sasa mambo yako? Wewe na wewe unamuogopa binadamu mwenzio. Binadamu mwenzio unamuogopaje sasa? Sikiliza Medi, sio kama mimi namuogopa yule mwanaume. Mimi ninamheshimu. Ninamheshimu kwa sababu ni mume wake. Umeona? Kuolewa kwa yule sio tatizo. Sawa? Yule mimi alikuwa ni mtu wangu zamani. Sawa? Tulikuwa tunapendana, kila kitu kikawa vizuri. Wewe nenda kamwambie, kamwambie Betina, Medi ana shida na wewe, hata kwa kumnongoneza huwezi kuniambia kwamba mume wake anasababisha wewe usifanyeje, usiongee na nani na mke wake, akitu akiwezekani bwana. Wewe unachukulia swala rahisi. Unachukulia swala kirahisi, Medi. Uone ngoma lina ugumu kiasi gani. Hivi unamjua yule mwanaume? Yule mwanaume ni mkorofi. Wewe bwana, mimi naishi kabisa ili swala wewe mwenyewe unalichukulia kimasiala. Uwezi kuniambia kwani wewe unashindwa kufika ukamwambia Neema, Betina, una kabisa unamwambia kabisa Betina, Medi ana shida na wewe. Sasa cha kufanya, fanya uonane naye, eh? Unachokuja kuniambia unamuogopa mume wake. Sasa wewe uhusiano wa Betina na mume wake kila muda anakuwa naye. Salama shemeji yali. Aya, mme wake ndio huyo hapa. Hakuna matatizo kweli rafiki yangu. Wewe mtu mwenyewe mfupi bila unamuogopa yule. Sasa yule alivyo mfupi na akili zake ndio ziko hivyo hivyo fupi kama yeye. Ngoja mimi niende nikamkute bwana. Da. Aise wewe wakuja kweli rafiki yangu. Ha, mtu mwenyewe mfupi bila unamuogopa. Dobi sababu. Ah, safi ndugu yangu. Vipi baridi? Zuri ndugu yangu. Chakatu. Mwanangu alia. Eh, wapi leo? Lazima tuboe. Na mimi sasa hivi hata sina haja kwa sababu ninachoangalia na pobeti pale ninataka nipate matokeo. Najua siku ya mechi wewe mapema umesharudi nyumbani. Saa 4 tu natafuta sema kwa kujihifadhi na kuangalia game. Eh? Sasa baridi. Niko kwani hapa? Eh. Bwana kiche nyenje. Ah, macheto. Maula. Namjika. Salama ndugu yangu. Salama za kweli. Kimya fikini. Naona mpo. Za huko. Huko kwema ndugu yangu, si kwenu nyinyi. Umemwona jamaa anazidi kupendeza tu. Aise jamaa mkorofi sasa. Yaani ujawa bila kunichokoza chokoza. Ah, huni rais. Na sio naona babu ndugu zangu. Na wewe si mtu wa vitu? Mtu wa kutoka wewe. Amna, unajua sometime mtu wa kiume lazima upendeze. Ndio. Unajua mwanaume unapopendeza sifa kwa mkeo. Umeona? Yaani iko hivyo. Naona mmetulia. Tunawaza hapa mambo mengine leo, usiku leo. Usiku UEFA leo. Basi sawa. Mimi ngoja niende zangu nyumbani, kuna pilika pilika mbili tatu nikazifanye, mambo mengine tutaonana baadaye. Samani bana. Bila samani. Na bidii tuangalie mechi nyumbani leo pale. Ah, kweli bwana, leo UEFA sawa. Nimepita sehemu moja hapa chini hapa kwa mzee Mlingilili pale kwa chini pale. Sawa, sawa. Nimeona bango pale, nikajua leo kinanuka huko. Lakini sasa mimi unajua mimi sio mpenzi sana wa mipira ya wazungu. Unajua wenzetu wanaongea kizungu. Mimi hapa hapa bongo. Mimi Yanga damu. Ah, jamaa napenda Yanga huyu. Mimi bwana Yanga damu. Hapa kwa Shishimbi. Hapa kwa Wajibu. Hapa kwa Manuel Martini, Garden Michael Mwinyaji. Ah, isemi kwangu burudani kabisa. Jamaa napenda Yanga huyu. Sana sana sana. Saa ngapi? Hiyo mechi ni kuanzia saa 4. Saa 4? Saa 4 usiku. Ah, labda uweze kuja labda kesho kaangalia marudio? Hapana. Na mimi huona pwana kuja nyumbani kwa sababu pale Shimeji ukarimu sana yani. Mwambie basi na shemeji andae chakula. Najua shemeji sio mchoyo sana. Unajua bwana, bwana kiche, mimi unajua mimi nakuheshimu. Tena mimi nakuheshimu sana. Yaani kwanza uje nyumbani kwangu mimi saa 4 za usiku uangalie mpira. Mimi nimelala na mke wangu ndani, nyinyi mpo sebleni mnatupigia sasa kelele. Wewe mzee mimi nakuheshimu sana. Hilo 9:10 ulilonikera mimi zaidi. Kunaambia mimi mke wangu sio mchoyo. Mke wangu mimi unapeana nini na wewe? Mbona vitu vingi sana bwana. Vitu vingi. Sio mchoyo kabisa mkeo. Ala! Yaani una kabisa unaongea kabisa? Kwamba vitu vingi napeana na mkeo. Unajua kisha mimi nakuheshimu. Na nilikuwa nakuheshimu vizuri sana. Nilikuwa nakuheshimu. Wewe bwana Maula,
Kwa nini usimfundishe tabia nzuri huyu? Malizeni wenyewe. Mimi uko simo kabisa. Sikiliza bwana nikwambie kitu, sawa? Mimi nimekuchoka. Mke wangu mimi sio mchoyo. Na kwamba uniheshimu. Sasa niza usiku uje kwangu mimi uangalie mpira. Unataka kusikiliza nini ninachofanya na mke wangu? Basi nenda bwana Pacheco. Niache na wewe huko. Mimi masuala ya kishenzi ya kifarafara sitaki. Naomba tuheshimiane. Basi ndugu yangu. Sitaki, niache. Mbavu zangu. Shemeji. Shemeji kafanya nini? Nini sasa na wewe? Shemeji, najua unaenda nyumbani na mimi kwa nataka nikamwone Betina mara moja. Umuone Betina ili iweje? Nahitaji nikamwone Betina. Usiniona mimi kama ndodo na wewe, usinitibue kama wale wenzio pale. Wewe unataka kwenda kwa mke wangu kamwone ili iweje? Au kile kidampa ulichokaa nacho pando kimekutuma kwa mke wangu? Lakini shemeji, wewe unaona kwa mawazo mafupi hivyo. Wewe lazima niwe na mawazo mafupi kwa sababu mimi mwenyewe mfupi. Nikiwa na mawazo marefu satatokeza kichwani mtu anaweza kusema labda rasta. Wewe nakwambia hivi. Sihitaji mchezo na mke wangu. Tokea utotoni tupo na urafiki na mke wako. Leo hii uje nikataze kuwa na urafiki na mke wako. Sasa wewe ni shoga yako. Mimi ni mumewe. Na mimi yule ni mke wangu. Sasa nimesemaje? Maswala ya kumfuatilia fuatilia mke wangu sitaki. Naomba uende kwenu. Una baba, una mama, una majirani kaongee nao wale. Au kama unataka kutizama watu, nenda Kitete pale. Kuna wodi ya wagonjwa, imejaa wagonjwa hivi, kawaone. Maswala ya mke wangu, kumfatafata, tena sasa hivi, sitaki. Kama yule kidampa kakutuma, mwambia ametukosa, umeelewa vizuri. Uwe unakana vijana ume pale hapo vinakutuma kwa mke wangu. Lakini unanikosea. Kama ujue kabisa unanikosea, shemeji, au nitendee haki hata kidogo. Na kukosea lipi kwa mfano? Kwa hiyo mimi kwenda kumuona Betina ndio imeshakuwa kama namtafutia wanaume, sio? Wewe, nimesema hivi, nenda nyumbani kwenu. Wewe mama, mwana mjalana usikula ukashiba wewe. Useke, unajibagua eh? Au huna kwenu wewe? Kama huna kwenu sema tukuite mbuzi wa rubadili. Maana mbuzi wa rubadili anazurura zurura tu. Au una njaa unataka kuja kula kwangu? Useke. Jamani ukitaka kumguka, yaani ukitaka kumuuzi, mtajie mke wake. Anaua huyu. Jamaa anaua huyu. Naua kwa mke wake. Ndio mamangu. Bi Nyamweru kama mamangu, kama jirani yangu. Mimi nakualika kwenye sherehe ya mwanangu. Mwanangu Asia. Asia anaolewa. Huyu Asia mdogo mdogo. Yule mdogo yule? Eh. Hey. Hey. Mama, kuna udogo pale. Sasa nilikuwa namuona kama anavaa uniform ana form 4 sijui. Watu washafanya mambo yao pale. Mambo gani baba? Hawacheleweshi, ana mimba. Ina maana una siku zote taarifa? Mungu wangu. Mjukuu wako mjamzito. Ina maana mke wangu hajakupa taarifa kwamba ana ujauzito? Ah, hajanipa baba. Sio najua mimi. Mimi na geti na mimi. Wenye uchu washatafuna mama. Balaa. Kwanza siku niliposikia kwamba mwanangu ana ujauzito. Yaani kuna kitu kilinikaa ndani ya moyo wangu. Yaani mpaka nilitamani sijui nijiue mwenyewe. Nikifikiria gharama nilizogharamia kumsomesha mtoto yule. Eti mwisho wa siku anakuja kuniambia ana ujauzito. Kwa kweli. Ila ndio hivyo. Sasa nikaona haina haja, ishatokea. Na dini zinasema kwamba ikisha tokea hivyo, lazima umuozeshe. Sasa tutafanyaje? Itakuwa tarehe ngapi hiyo? 25 ya mwezi wa 3. Tarehe 25 mwezi wa 3? Wa 3. Kwa hiyo naomba sana, muweze kushirikiana na mimi, ili tuweze kushusha baraka zetu, waende wakaishi. Hamna shida, nitamtuma binti yangu. Bwana Mbumo, nitamtuma binti yangu, ndiyo. Endapo mimi sinta kufika pale. Tarehe 25 kuna kitchen party ya rafiki yangu. Mambo ya wanawake haya. Mambo ya wanawake haya. Ndio mama. Sasa mimi kule nitamtuma binti yangu, alafu mimi nitaenda kwenye kitchen party. Tuko pamoja bwana Bumo. Ah, sawa. Mambo yenu wanawake haya. Wanawake. Haina shida mama yangu. Mimi ninachoshukuru tu ni kwamba imeshafikia hivyo. Ndio. Ehe. Haya, karibu sana. Basi nitafurahi mama yangu kama
tutashirikiana. Nitakuja mimi, atakuja binti yangu. Nafurahi mamangu. Tajua ni jinsi gani nitakavyo. Ndio. Nani panga. Haya mamangu. Haya asante. Naona. Beti na mwanangu. Kama unavyojua tunaishi na majirani vizuri. Mzee Bumo kaja kunialika harusi ya mwanae kesho kutwa. Na kutuma wewe uwe mwakilishi wangu. Mimi nakwenda kwenye kitchen party ya Mama Ade. Itakuwa kesho kutwa hiyo hiyo. Nenda kamwage mume wako kwamba unakwenda kwenye sherehe ya Mzee Bumo. Sasa mimi kwa upande wangu nimekuelewa. Lakini yule mwenzangu mama si unajua alivyokuwa na wivu. Sijui tu itakuwaje. Atakukatalia ina maana mimi sina mamlaka ya kukutuma. Betina, nenda kaseme na mume wako. Vyovyote iwavyo. Wakati wa sherehe yenu hapa, watu walijaa tele nyumba nzima. Walijaa watu hapa kwa ajili ya kufanikisha zoezi lako. Iweje yeye akatai wewe usiende kwenye sherehe ya watu wengine? Sherehe ufanikishwe na watu ndio sisi. Na kutuma nenda kwa Mzee Bumo kwa ajili yangu mimi. Haya, mimi nitaenda nitaongea naye. Atakachoniambia nitakuja nitakupa taarifa mama yangu. Lakini mama sidhani kama atakubali. Wewe mwenyewe unamjua jinsi alivyo. Ina maana sina mamlaka ya kukutuma mimi wewe. Sina mamlaka ya kukutuma. Nakwambia Betina nenda kwenye sherehe ya Mzee Bumo. Mimi naenda kwenye sherehe ya Mama Ade. Wao walikuja kwenye sherehe mwanzo mwisho kwenye sherehe yako. Sasa atashangaza sana yeye kama hataki kwenye sherehe wewe yeye. Wakati yeye watu walijaa hapa tena. Haya, hakuna shida, nimekuelewa mama yangu. Wangu jana nilipotoka hapa sasa mbona naongea na wewe mtu mwenyewe upo serious? Kwa shida yako wewe mwenyewe ni chekecheke kama Simba leo tia ubingo. We naye. Sasa ile jana nilipotoka hapa nikaenda kwa mama. Mama ameniambia masuala ya harusi. Kuna harusi ya Mzee Bumo, mtoto wake anaolewa. Sasa mama hawezi kwenda kule akawa ameniagiza mimi niende, ndio maana nimekuja kukuomba ruhusa. Huyo Bumo, Mzee Bumo huyo una ndugu naye? Au labda Bumo huyo una ni babu yako wewe? Kwani mnapenda kujichawashaona vitu ambavyo vya ajabu ajabu? Wewe unataka kujipa kazi ili weje? Una kazi sasa hivi hapa ya kumlea mume wako. Eh? Sasa hivi tena unataka kujipa kazi ya kwenda kupika kwenye harusi. Kwa hiyo kwenye harusi upike, utoke pale uje hapa nyumbani unipikie mimi. Alafu usiku ulale kama polo, si ndio? Bwana chani shobo. Alafu na mamako naye kwa nini anakuwa na kelele kiasi hiki? Yeye ana ndugu na Mzee Bumo. Au kujipendekeza tu? Au nawe unataka uende kale mawali huko kwenye mashuhuri, urudi hapa tumbo likusumbue, uanze kuhara, si ndio? Wewe umeshaolewa zamani. Masuala ya kwenda huko mimi sihitaji. Lakini mme wangu, hata kwani kuna tatizo gani mimi nikienda huko? Alafu kitu kingine, mimi sio malaya. Na sio kwamba nikienda kule kila mtu atanitaka, mimi najielewa. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi ndio mpangaji wa humu ndani. Mimi ndio final say. Sasa katika kuomba kuna mawili, ukubaliwe ama ukataliwe. Lakini kwa hili mimi nimekataa, sitaki. Kwa nini unakuwa na shobo na watu? Walisha kuja kwenye harusi yao ya kwako wewe, basi. Uenda kwenda kwao kufanya nini? Sitaki, nimeshasema. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa vilivyo. Nimekuelewa lakini kwa shingo upande. Naona sasa umekuwa Harmonize. Na Iola sasa. Mama, vitu vingine sio mpaka mtu aongee. Vitu vingine mamangu, sio mpaka mtu apayuke.
vitu vingine mama angu sio mpaka mtu azungumze kwa hisia kali. Vitu vingine mama angu ni vya kutumia akili tu. Wewe unajua kabisa binti yako ameolewa na mimi. Lakini leo hii unakaa naye chini, unapanga naye mambo ambayo mimi ndo mwenye kutoa maamuzi. Mimi ndio niliokuwepo juu ya mke wangu. Mimi ndio mwenye maamuzi kuhusu mke wangu, sio mtu mwingine. Sasa unapokaa chini na mke wa mtu kupanga naye jambo ama kupanga naye mambo yasiyokuwa na mbele wala nyuma, ni mwiko. Yule ni mke wa mtu. Unapokaa eti oh mwanangu wewe nenda kwenye harusi, mimi niende kwenye kitchen party, eti sababu mzee Bumo ndo mwanaye anaolewa, ana undugu naye? Hana. Na mke wangu anapotoka kwenda kwenye harusi kama hiyo, unafahamu kabisa kuna jinsia mbili tofauti. Kuna watu wapo ambao watakao mtamani mke wangu bila kujua. Unajua siku hizi kuna wanaume ambao wana shobo. Sasa wanakuwa na shobo mbonyeo. Ni shobo ambazo hazina mbele wala nyuma. Na hakuna kitu kibaya kama shobo mbonyeo. Sasa watakapokuwa wanamuona mke wangu, watakuwa wanamshobokea bila kujua huyu mwanamke kapendeza. Je, kapendezeshwa na nani? Au huyu mwanamke ameolewa? Ameolewa na nani? Au huyu mwanamke ana magonjwa au la? Wao hawalitambui hilo. Watampapatikia na shobo zao mbonyeo. Na mwanamke naye alipokuwa hana akili. Kwa sababu wanawake wote mwalimu wao ni huyu mmoja ambaye ni kipofu. Anaweza naye akarudisha shobo mkunjuko akakubali bila kujua kwamba huyu mwanaume ameoa au la. Huyu mwanaume analala wapi? Huyu mwanaume ana watoto au la? Huyu mwanaume analala sehemu nzuri au analala kwenye jumba bovu? Au huyu mwanaume ana maradhi gani? Sasa kile kitu ambacho kinaweza kikasababisha mtafaruku huko nataka kuniambia kwenye hiyo harusi. Au labda wewe mama unachokihitaji kwamba ifikie hatua mwanao arudi hapa. Akisharudi hapa majirani wazungumze huko kote kwamba mwanao ndoa imemshinda, amerudi kwao. Hapana. Lakini nina jambo moja tu la kuzungumza. Endapo kama watu wote wamekuwa na msimamo kama wako, siku unakuja kuoa hapa, nadhani uliona watu walijaa, wa kike, wa kiume. Na wale wanawake walikuwa na waume zao kama wewe. Wangekataliwa kama wewe, nani angenisaidia mimi shughuli ya kufika hapa kwenye sherehe ya harusi yako? Hilo mama, mimi sitaki kujua. Ni shobo zao wenyewe. Mimi niliwapa tu kadi. Sikuwaita, niliwapa kadi. Kwa hizo ni shobo zao wenyewe binafsi. Na unataka kuniambia mama katika hiyo harusi utakuwa hamna wanaume? Wapo. Au katika hiyo harusi unataka kuniambia MC atakuwa ni mwanamke? Mwanaume. Au unataka kuniambia katika hiyo harusi wapishi wanaweza kawa wanawake? Wanaume. Au unataka kuniambia katika hiyo harusi bwana harusi ana ndugu wa kiume? Ana ndugu wa kiume. Una uhakika gani kama watampenda mke wako? Nataka kusema kitu kimoja mama. Mimi kama Pacheko kwamba ni hivi, sihitaji mke wangu awe mzururaji. Kwa sababu hata serikali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nayo haiwahitaji wazururaji. Kwa hiyo hata Jamhuri ya Muungano wa Pacheko haihitaji mzururaji hususan mke wangu. Sasa ninachoweza kusema ni kitu kimoja. Kwamba kama wao wanahitaji mke wangu aende kwenye shughuli zao au kwenye harusi zao, basi kwangu walete kadi ambazo ni dabo bibi na bwana. Na kama wanahitaji mchango, basi walete kadi za dabo.
Mimi nafikiri hapo utakuwa umenielewa vizuri. Nye mna akili kweli? We brother, unajua kama wewe ni mke wa mtu? Yaani hivi kweli unakuja na mke wa mtu au utambui kama wewe ni mke wa mtu? Mimi ningejua je kama mke wa mtu. Hata kama sio mke wangu. Kwa hiyo ndio mpakize mtu, kwa hiyo pikipiki na mnashikana hivi. Angalia mke wako ndio anakuwa na mtu umesikwa hivyo. Ule mke wako anakuwa na roho gani? Kwa hiyo hilo swali kuniuliza mimi au kumuuliza mke wako? Ah, angalia nafasi yote hii. Hii jamani kweli nafasi yote asiende mtu kurudi nyumba. Au anasiwa kumwambia rudi nyumba? Kwa mimi nimwambie liweje simteja huyo. Wewe kwanza shuka. Shuka. Anda, unamsikaje hivyo? Nenda ndani. Wewe baba nakwambia hivi, wake za watu ni sumu. Nitakuja nikutafutia mshipa usiokuwa na tena sababu. Oye, mimi nadhani wewe brother unijui vizuri wewe. Wewe unanijua mimi? Mgeni alikuwa na wivu kwa mke wako wewe. Nakuuliza wewe unanijua mimi? Sasa kama kwa taarifa yako mimi ndo niliyemuaga Idi Amini. Kwa hiyo kama ulimwaga Idi Amini mimi nikusaidia. Bado wewe mwingine. Hebu nenda huko na si ndo. Oh basi. Nunua pikipiki unampekeza mkeo unampeleka hospitali. Nunua pikipiki liweje? Hebu nenda unatupiga sika yetu na pesa zetu hapa. Kenge blue wewe. Wana si ndo kumwambia asishikilie nyuma. Wewe vipi bwana wewe? Hala. Kenge wewe. Muone. Mija na mengine haina hata stara wala hila. Na wewe nakwambia je mimi kila siku. Betina mwanangu. Pamoja na kuwa mume wako mkorofi. Pamoja na kuwa mume wako ananitukana. Ana wivu kiasi gani? Anakuja hapa kunitukana. Mimi ninachokuomba ubadilike. Sasa hivi yapata mwaka wa pili. Sikuwa ni mabadiliko mwanangu. Na mimi nahitaji kuitwa bibi. Haijalishi mtoto wa kiume au wa kike. Pamoja na madhira yote ninayoyapata mimi moyoni mwangu ya kutukanwa na mume wako. Naomba uzae. Kwa nini sijakuona utemi mate? Ula ndimo kuchagua vyakula? Yaani hujabadilika. Hujabadilika. Sawa mama, lakini maisha yangu mimi na mume wangu bado hayajakaa sawa. Alafu mama wewe mwenyewe unajua kabisa, sisi maisha yetu hayajaa mazuri. Maisha yakishakuwa mazuri mama, nitazaa mtoto, ni mwenyewe natamani kuwa na mtoto. Alafu pia natamani yani niwe na mtoto wa kuita wewe bibi. Maisha gani mazuri unayoyataka? Ina maana watu wote waliozaa wamejenga. Mimi nahitaji kuitwa bibi. Haijalishi mtoto wa kike, haijalishi mtoto wa kiume, nahitaji kuitwa bibi. Sasa hivi mwaka wapata wa pili sasa. Sikuoni hata kulamba ndimu wewe. Au una matatizo kwenye kizazi? Mama, mimi sina matatizo yoyote. Ila tu kama nilivyokuambia kwamba maisha yakikaa sawa, nitazaa mtoto. Mbona una haraka hivyo? Mimi na baba yako nimezaa watoto wangu watatu, lakini tulikuwa kwenye nyumba ya kupanga kabla tujapata hata hili. Na kuomba unipatie mjukuu kabla sijafa. Niambie shoga yangu za huko. Poa. Yaani shogangu mimi nimekuja na matatizo, yani na matatizo hatari. Matatizo yapi tena? Basi jana mama amenipigia simu nikawa nimeenda. Nilichokikuta mama amenichamba. Yaani amenichamba hadi najisikia vibaya. Ameniambia, "Oh, wewe una miaka miwili ndani ya ndoa yako, sijakusikia kichefuchefu, sijakusikia mara nataka chakula hiki." Yaani hata dalili ya kuwa na mtoto hauna. Yaani nimejisikia vibaya kweli. Kwa hiyo wewe ndio hicho kukuchamba mama? Mama mimi sijaona alichokuchamba, lakini mimi nilikuwa nataka nikuulize hivyo hivyo. Una miaka mingi kweli kwenye ndoa yako? Shida nini? Sijaona yaani mabadiliko yoyote yale, mara kachumbali, mara limao, mara viembe vichanga aka. Wewe tu. Upo tu.
kuna nini? Au kama shida ni yale magonjwa ya kike ya mchango. Mimi kuna sehemu napajua. Uje nikupeleke. Hiyo hata sio tatizo shoga yangu. Yaani kuna tatizo kubwa kati yangu mimi na mume wangu. Lakini basi tunaamua kuvumilia. Hasa shida nini? Yaani nakwambia wewe kama rafiki yangu. Lakini usimwambie mtu yoyote, naomba unitunzie siri. Yaani Betina, unafikia wakati ya uniamini kiasi hicho? Kweli. Leo hii uniamini? Lakini nikisikia, yaani tutakorofishana mimi na wewe. Yaani nakuomba hata mama yangu usimwambie. Wewe ndio nimekuona umuhimu sana kwangu. Basi shoga yangu, mimi mume wangu, jogoa pandi mtungi. Betina. Swala hili ona alichukulia, yaani simple tu. Kuna vina kuona swala hili dogo. Kwa hiyo muda wote umekaa na mume wako. Hivyo hivyo. Ndio maana nikaamua nikwambie wewe, mimi sitaki kumwambia mama. Na wewe nimekuambia kwa sababu nakuamini sana, alafu ni rafiki yangu kutoka siku nyingi. Betina, unajua nakuangalia siku malizi mdogo wangu. Hmm? Yaani nakuangalia hata ufiki. Sasa na yeye alitaka alikuja kuoa ili iweje? Kama alijua yuko vile, anakuja kuoa mtoto mdogo kama yeye ili iweje? Anataka nini hasa? Kwa hiyo swala hili wewe ukalichukulia kawaida tu. Umeshindwa hata kumwambia hata mama Betina. Baba Pacheko mwanangu. Mimi nimekuita kwa swala moja kubwa au dogo. Mimi nahitaji mjukuu. Juzi nimeongea na mke wako. Lakini majibu yake hayakunitosheleza kabisa, hayakunishibisha yani. Amejibu tu juu juu. Mimi nahitaji mjukuu kabla sijafa. Niitwe na mimi bibi kwenye damu yangu. Ah mama, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua mpaka mtu anafikia hatua ya kukupa jibu ambalo sio la kukuridhisha wewe, au mtu ambaye anakupatia jibu ambalo halijashiba, basi ujue huyo mtu mama amefikia mwisho wa mawazo yake. Pale ndo palipogota kutoa jibu, au lile jibu ndiyo ambalo lipo katika maisha yake. Na isitoshe, mimi katika maisha yangu mama, nina mipango mingi na nina malengo katika maisha yangu. Kwanza mimi nahitaji familia bora na sio bora familia. Nahitaji wanangu wasome. Nahitaji wanangu wale vizuri. Nahitaji wanangu walale pazuri. Nahitaji wanangu wavae vizuri. Nahitaji wanangu wawe wasafi muda wote. Lakini kuna kitu ambacho kipo kinasababisha hayo yote, ni kipato. Mimi isitoshe mambo yangu hayajakaa vizuri bado. Mambo yangu yakikaa vizuri mimi na mke wangu, ndipo tutakapoamua kuzaa. Kuzaa tunapanga sisi. Kuna watu waliozaa kwa bahati mbaya, kuna watu waliozaa kwa makusudi, kuna watu wamezaa kwa kutokupenda wao. Lakini mimi nahitaji nifanye kitu kutoka moyoni mwangu. Mama, maisha sasa hivi kama mnavyoyafahamu, maisha sasa hivi ni ya kutafuta, kubangaiza. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema mama, hebu tupatieni muda ambao upo, tutafanya hayo mambo. Mimi nafikiri umenielewa. Hawataangaika Pacheko. Ndio maana mimi nimekwambiaje, mwaka wa pili sasa, muda unakwenda. Watoto wako ndio ndugu zako. Watoto wako wewe ndio ndugu zako. Pacheko mwanangu, kama wewe bado unajipanga na maisha, nizalieni wao watoto mimi niletee hapa. Wao wananiita bibi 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 kabla sijafa. Mama, mimi labda nikuondoe tu wasiwasi. Mimi nafikiri labda kuna kitu kama umehisi katika moyo wako, au kuna kitu kama katika kichwa chako kipo. Hebu nidadavulie na mimi, nimegee na mimi, tugawe hayo mambo. Na mimi nipate kujua jambo gani ambalo umehisi kwangu. Kwa sababu sio bure kuninganganiza hivyo. Mimi mwenyewe nafahamu kabisa ni miaka miwili imepita. Sijapata mtoto mimi na mke wangu. Lakini sisi wenyewe tumepanga, hususan bibi na bwana wanapokuwa wamepanga mambo yao,
wamepanga wao wenyewe. Hakuna mtu yote kuingilia. Alafu isitoshe mama, labda nikukumbushe kitu kimoja. Historia ni muda uliosimama. Lakini maisha yangu mimi sio historia. Maisha yangu mimi bado yanasonga mbele. Maisha yangu mimi bado yanarani. Kwa hiyo kama maisha yangu mimi bado yanarani, basi ipo siku nitakuja kupata mtoto. Kwani historia ni muda uliosimama, na mimi historia yangu bado haijafika. Nizalieni watoto, nileteni hapa, alafu nini maisha yenu endeleeni nayo mbele. Mamangu wewe ni mchokozi. Lakini kama uchokozi huo unaonichokoza mimi, mimi nimekubaliana na wewe. Acha mimi nijipange na swala lako nitalifanyia kazi. Niambie shogani. Poa, lakini umeniuzi kweli, umechelewa kuja wakati ulisema tayari. Nimetembea kwa mguu mpaka nimefika pale kwa yule mangi, ndio nimepata boda boda, nimepanda nimekuja. Ndio zako, nishakuzoea kwa uongo. Unajua mimi nakushangaa wewe. Yaani nakushangaa. Kuka kung'ang'ania kwa huyu bwana ndio nini? Mtu mwenyewe haeleweki. Anakupa nini wewe mwanaume? Mwanaume hakutimizi chochote. Ana la heri wala la shari huyo bwanako. Yaani sijaona mimi ulichopendea hasa nini. Umekaa umemng'ang'ania ng'ang'ania kaluba. Hebu changamka. Hivi unajua Medi kule mimi anavyonisumbua. Shoga mimi hata, yani huyo Medi mwenyewe hayupo urohoni hata kidogo. Mimi ujue nampenda sana mume wangu. Sasa hiyo hiyo ndio unaloniuma. Hapo hapo. Aya, huyo mwanaume ana tofauti gani na sisi? Siashukuru hao wanaume walioanzisha hizo suruali na mashati. Ina maana asingekuwepo na masuruali na mashati, angekuwa magauni tu, tungekuwa tu tunaonekana wanawake. Lakini ndio hivyo, ashukuru tu kuwekewa hizo suruali na mashati, anavaa kuonekana mwanaume barabarani. Na hicho kibesi. Lakini huyo mwanaume hakufai hata robo. Shoga yangu na kwani. Wewe. Nimekupatia dakika moja tu uweze kuzungumza na shoga yako. Kisha uende. Lakini dakika moja hiyo umeongeza sifuri mbele, imekuwa kuni. Ndio makubaliano yetu mimi na wewe. Sawa, sikatai kama mlikuwa mnazungumza. Labda unaweza kuniambia mlikuwa mnazungumza nini? Maana naona mazungumzo marefu yasiokuwa na mwisho. Eh? Nyumbani kwangu ndio mmeweka bunge. Wewe una nyumbani kwako. Naamini kwamba mkichukua ile bunge mkaliamisha kwako itakuwa vizuri. Alafu wewe ni mke wa mtu. Na huyu ni mke wa mtu. Yaani wewe baada kuweka kitako nyumbani kwako chini, eh? Umpikie mume wako. Uwapikie watoto wako wale washibe, wawe na afya nzuri. Wewe umekuja kupiga soga na mwenzio. Hilo soga linanenepesha, useme labda huyu atanenepa au wewe utanenepa. Lakini shemeji tukua tumemaliza, ndio nilikuwa namuagaga tu niondoke. Ana shida shemeji, naondoka sasa hivi. Lakini Pacheko, naomba muache, si unajua kabisa huyu ni rafiki yangu, afu rafiki mwenyewe ni mmoja tu. Sikiza nikwambie mwanamke. Wewe huyu ni shoga yako. Na mimi ni mume wako. Alafu wewe nikwambie kitu kimoja. Kama umemaliza kuzungumza, unasubiria nini kuondoka? Au unasubiria nyumbani kwangu uje ule? Betina, mimi naenda shoga. Haya, karibu tena. Haya, tutaonana. Haya, nitapigia simu. Haya. Njoo. Naam, kweli nimeitika wito, maana ulivyoniambia na kisha wahi, sijui kuna nini, nikasema hebu ngoja kwanza ni wahi kabla sijaenda kwenye mishemishe zingine. Hebu nisikilize kwanza Queen leo ameniitia nini, maana hujawahi kuniita. Ukajua mambo fulani nini yamekamilika? Siwezi kugesi kwa sababu la moyoni mwa mtu kusemwa na mtu mwenyewe. Haya, sasa niambi hizo hekaheka zako hizo, kama baba muodeshaji ndugu yangu, ndo hapo utulie. Nikupe yale makavu niliyopata. Japo kwa mimi kwa siamini, lakini tu imbidi niamini. Mbona unazunguka? Eh? Unazunguka, unapiga kona. Nenda straight. Usiwe kama mido wa Yanga. Mido wa Yanga wale wanjano wanakimbiaga kimbiaga tu. Sawa? Hebu nenda moja kwa moja kwenye point.
niambie kitu gani ulichoniitia. Hebu niambie. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kanifuata mimi hapa Betina. Jana kaja kuniambia, Pacheko, jogo hapandi mtungi. Sasa wewe nimekwambia hivyo, kaya zagaze huko, wakati yeye kanipa mimi kama siri. Aniambia nisimwambie mtu yoyote. Hata mama yake amesema nisimwambie. Sasa nimekufikishia wewe. Kwa hiyo unataka uniambie wanaishije ishije? Kama Pacheko jogo hapandi mtungi, wanaishije? Kwa sababu yule ni rafiki yako wewe. Kila kitu chako chake, chake chako. Wanaishije? Betina hajafuata pale kula ugali, kuvaa au kujaza choo. Kuna kitu alichokifuata pale. Huko kote unaenda mbali. Yote hayo nilimuuliza mimi. Kasema yeye ndo amempenda hivyo hivyo. Wewe utafanyaje kama ni wewe? Sasa moyo wangu na akili yangu imefumuka vu. Nina 100% za kumpata Betina kwa sasa. Tena ni zaidi ya 100. Betina atarudi kwangu mimi. Kwa sababu kama kule kuna baadhi ya vitu atimiziwi, na imani atarudi kwangu mimi. Kinachotakiwa kufanya ni mimi na wewe kupambana. Yeye anatakiwa tupambane mpaka dakika ya mwisho. Tusikubali yani, kwa sababu kama pale anakula na kulala, kuna vitu ambavyo havipati, kuna vitu ambavyo mimi Medad ninavyo. Hapo na mimi nilikuwa namba subiri. Unajua yule mwanaume anamsumbua sana yule mtoto. Afu kitu kimoja mimi nilikuwa najiuliza, kamuoa yule mtoto watu wa nini kama alijijua yuko vile? Mwanaume anambwembwe yule kama mtu aliyekamilika. Mimi mwenyewe anakuja kuniambia huyo mkewe sikuamini Medi. Yaani sasa hapa inabidi tupambane. Yaani wewe tushirikiane na mimi. Sawa? Unajua tukishirikiana hili swala ni rahisi. Tupambane. Tupambane mpaka dakika ya mwisho. Tuhakikishe kwamba Betina mimi namuoa. Lakini katika kuja kwangu, ndio kweli nimekuja nina shida. Ndio. Kuna shida ambayo kwangu mimi ni ndogo. Ila kwa upande mwingine shida hiyo ni kubwa sana mama. Shida inanihusu mimi au familia yangu? Kwa kweli mama, shida hiyo inamhusu Betina. Betina wangu mimi? Ndiyo mama. Niambie mwanangu. Na ndio maana nimeona nije nikueleze, kwa sababu wewe ni mama na mimi Betina ni rafiki yangu tu. Hata kwa sababu wewe ni mama, nimeona bora nije nikwambie na nikueleze. Niambie mwanangu. Niambie. Lakini mama, hii kwa kweli aliniambia iwe siri yetu kati yetu mimi na yeye. Na nisimwambie mtu yoyote. Lakini mimi naona sio vema kwa sababu mimi ni rafiki tu. Afuenda mamake. Niambie mwanangu, na mimi siri hii nitaihifadhi kama mzazi. Niambie mwanangu. Kwa kweli mama, kwa upande wa Betina kuna shida. Hasa kwa mume wake. Unakumbuka kuna siku ulishamuuliza Betina kuhusu kupata watoto? Ndiyo. Sasa Betina mimi alinifuata na akanieleza hali halisi. Kiukweli mume wake jogo hapandi mtungi. He? Jogo hapandi mtungi? Unasema kweli? Ndio hivyo mama wangu. Betina wangu huyu. Betina, furaha yako iko wapi? Furaha ya maisha unaoishi kwa sasa iko wapi? Faraja ya kwenye ndoa yako iko wapi? Unajisikia faraja, unajisikia raha kuishi mbali na Medad? Unajisikia raha kuendelea kuishi ndani ya ndoa mbali na Medad? Lakini siwezi nikakulaumu sana, kwa sababu wakati mimi naondoka tulikuwa tumegombana. That's why ukachukua majukumu kama hayo, ukachukua maamuzi kama hayo ya wewe kuolewa. Lakini
Kwa nini unaishi kwenye ndoa ambayo kuna baadhi ya vitu umepungukiwa? Pale wewe hujaenda kula, kuvaa au kulala. Kuna kitu ambacho umetoka nyumbani umekifuata pale. Kwa nini unaishi kwenye ndoa ambayo baadhi ya vitu vinapungua kwako? Betina. Unaishi sehemu ambapo hauna baadhi ya vitu viko pungufu kabisa, lakini faraja yako mimi nipo. Nimetoka huko nilikotoka, nimerudi kwa kujua kwamba lile lengo letu ambalo tumejipanga kwa muda mrefu tutalitimiza. Lakini sio hivyo. Kwa nini unaishi sehemu ambayo kuna baadhi ya vitu hauvipati? Umeufunga moyo wako ndani ya miaka miwili na miezi ya kutosha hujataka kumwambia mtu yoyote jinsi gani unavyoishi ndani ya ndoa yako. Inakuwaje unaishi na mtu nyuki wa mashineni? Kwa sababu nyuki wa mashineni wanakuwa wengi pale mashineni, kazi yao ni kula tu. Hata ukimpa mkono hang'ati, hata ukimchukua mtoto ukamlaza kwenye wale nyuki hawaumi. Unakaa na mtu ambaye nyuki wa mashineni. Nyuki wa mashineni ndio nini? Yeye anamaanisha unaishi na mtu, unaishi na mtu ambaye jogo wake hapandi mtungi. Sio siri. Kwani ni siri? Sio swala la kushangaa, sio swala. Kaondoka. Lakini ukweli ndio huo, ukweli nimemwambia, kwa sababu haiwezekani mtu na unaishi sehemu ambapo kuna mapungufu. Ameenda, lakini huo ndio ukweli, nimemwambia ukweli. Mimi mwenyewe bado moyo wangu unaniuma na muhitaji. Sasa Betina, ndugu yangu, nakuja kutoka hivi hapa. Kaa ujue mimi sijafanya hivyo kwa faida yangu. Nimefanya hivyo kwa faida yako wewe. Hebu angalia yule mwanaume anakupa nini. Yule mwanaume ana nini cha kukufanya wewe ulizike? Kula ulifuata kula? Ulifuata kulala? Nyumbani ulikuwa uli? Ulikuwa uvai? Ulikuwa unapata kila kitu kwa mama. Lakini angalia sasa hivi. Nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda. Angalia mwenzio sasa hivi, mimi na mtoto. Na mimi nahitaji wewe na mtoto wako. Utaitwa mama mdogo mpaka lini ndugu yangu? Kwa hiyo nakuuliza, umefurahi na hicho kitu ulichokifanya? Umefurahi? Hivyo wewe kunifikiria. Akija akasikia yule mwanaume kama mimi nimekuja kukuambia wewe, unafikiri ni vizuri? Au hapa kijijini akija akasikia maneno kama hayo, si mambo ya kudhalilishana kwini? Yaani na sijui kwa nini, yaani kilichokuasha wewe ukatoa hapo kwako miguu yako 1, 2, 3 ukaenda kupeleka huo umbea. Yaani umenisikitisha sana. Lakini Betina, hebu fikiria. Yule mwanaume ana nini haswa mpaka wewe kumngangania hivyo? Ana nini hasa? Kitu gani ambacho wewe kimekupeleka pale kwake? Kipi? Kwenda kupika na kupakua? Kwamba ile nyumba yake au nini? Maana hapo sioni ambacho umefuata wewe. Sioni kabisa ulichofuata. Lakini nashangaa ulivyokuja mwenzangu kiukorofi, kiushari. Mimi sihitaji tugombane, nahitaji tujenge. Mwangalie yule Medi. Medi ni kijana mzuri, ana heshima na ana adabu. Mlikuwa mkipendana sana zamani. Kwani sasa hivi unakuwa hivyo? Betina, hebu jaribu kuangalia nyuma. Sikia nikwambie. Mimi kinachonifanya ning'ang'ania hapo nakijua mimi mwenyewe na roho yangu. Alafu kitu kingine, huyo mwanaume ilikuwa zamani. Kwa sasa simuhitaji, nisiwezi kurudia matapishi, unasikia? Na swala la mtoto Mungu ndo anapanga. Sio nyinyi ndo mnapanga. Na nakwambia tena, narudia mara ya mwisho. Nikisikia wewe umbea wako nao kwenda unalopoka tatatatala. Ama zangu ama zako. Naondoka. Yaani kuniita huku kote mimi kwamba umekuja unichambe ama unidhalilishe mbele haya masofa yako hapa ndani. Mimi mama, inaniuma sana. Na kwa nini mke wangu aje nitangazie mimi mambo kama haya? Wala usimlaumu mkeo. Mkeo hajaja kusema hapa. Hizi taifa zipo duniani paka mbinguni. Taarifa zako kwamba jogoo hapandi mtungi, nani hana? Isipokuwa tu umekalia wivu bafuni unamfuata. Chooni unamfuata. Pacheko wewe. Wewe pacheko ni wakunificha mimi. Mimi ni mama yako. Kwa nini usije kuniambia? Wengine niambia mimi
jogo wangu hapandi mtungi. Tukakutengenezea dawa, sasa nikaona wajukuu hata wawili. Mnataka kila mkija mnakuja wawili tu paka masofa yangu yanakwisha. Pacheko, nasema hivi, jogo wako hapandi mtungi. Limekwisha julikana na hii nakwambia live. Na madhira yote ya kuja kunitukana huku na nitukana huku na nifanyaje mkuja kunifosi. Kumbe wewe ni mlemavu eh? Hey, aisee jamani, mimi Pacheko nimeumbuka jamani. Kiukweli Pacheko mimi nimeumbuka. Mimi nafikiria hili jambo alijafikia janzia hapa. Hili litakuwa limefikia tu hapa, limeanza toka huko. Lakini mama, tatizo ninalo mimi na hiki kilema nilichokuwa nacho mimi sio cha kusema kwamba mimi ni Cheko au niseme. Kwa hiyo umeniita hapa mimi uje uniseme, si ndio? Unizalilisha mbele ya masofa yako, si ndio? Sio kukusema kukuchamba kama unavyonichambaga wewe, kukupa mbwa mbwa kwamba jogo wako hapandi mtungi Pacheko. Wewe si mwanaume bali upo kama mimi tu. Kiukweli jamani wanasema Mungu yupo, lakini huyo Mungu yuko wapi? Kwa nini maana Mungu yuko misikitini tu? Mungu yupo makanisani tu? Kwa nini Mungu asiwepo na kwangu mimi? Mimi nimekosa nini Mungu wangu? Nimekosea wapi mimi? Lakini kwamba mimi sijapenda mimi kuishi hivi. Watu wanasema Mungu yupo. Mungu yupo kwa wenzangu tu, kwa nini asiwepo kwangu mimi? Ina maana hii kasoro hii ndio inasababisha mimi nisiwe mwanaume? Aha, kwa hiyo umekubali kwamba jogoo hapandi mtungi? Umekubali we mwenyewe kwamba jogoo wako hapandi mtungi? Na ndio maana una wivu. Hata kuja kunisalimia mimi mama yake hutaki. Hata kuja kunifanyia kitu chochote hutaki. Kwenda sehemu yoyote ya jirani zangu hutaki. Mimi nashukuru. Na wote wenye ulemavu kama wako huwa wana wivu. Mwanamke akitoka tukachunguliwa, akienda chooni kafatwa, kachunguliwa, akienda bafuni kafatwa, akienda popote kafatwa. Wenye ulemavu kama wewe wote wana matatizo, wana wivu wa kuzidi kiasi. Kumbe wana matatizo ambayo wanayajua wenyewe, wameyahifadhi. Ila mimi namshukuru sana huyu mwanamke kwa kuweza kunizalilisha mimi Pacheko. Yaani Pacheko naonekana kabisa sina thamani tena mimi. Yaani ni sawa sawa na mtu ambaye aliyokula ndizi akatupa maganda. Maganda hayana thamani siku zote. Mimi ndio nimekuwa kama ganda la ndizi aisee. Aisee jamani, mimi jamani nimeumbuka mimi Pacheko. Mke wako hajanipa taarifa yoyote. Taarifa hizi nimepewa na mtu tofauti na mke wako. Kwa hiyo hizi taarifa hazipo kwa mtu mmoja, zipo duniani mpaka mbinguni. Watu wote, pengine mimi tu ndio nilikuwa sijui. Na shati kama wewe ungekuwa akili yako timamu ungeniambia mimi Pacheko, mama, jogo wangu hapandi mtungi, dawa zipo, tuweze kutengenezea dawa na ukadumu na ndoa yako na mkaniletea watoto hapa, wajukua kanita bibi bibi bibi. Pacheko, wewe wakuja kunitukana mimi, kumbe jogo wako hapandi mtungi? Yaani mama, naona hilo neno ulivyolishupalia. Yaani unalirudia utafikiri kiki za raga. Yaani ina maana kwamba mimi kuwa na kilema hiki mamangu ndio tatizo. Mimi nimependa kuepo hivi. Mimi sijapenda. Na ndio maana mimi naishi vizuri tu na mwanao amekosa nini? Kweli mamangu, mimi nimeamini kwamba sio kile unamuona barabarani mtu yuko chizi basi amerogwa. Wengine wanakuwa na stress katika kichwa chao. Wengine wanakuwa na madhira katika mioyo yao. Wengine wanakuwa na shida zao. Inafikia kipindi mpaka mtu anachanganyikiwa. Sasa kwa hili, kwa nini mimi nisitanganyikiwe mama? Mimi kiukweli mwanao mimi ameniuza, aweza akanitangazia mimi vitu kama hivi? Ni miaka mingapi nimeishi naye mimi? Hebu angalia, nitakuwa mgeni wa nani mimi katika maisha haya? Au nimemkosea nini mimi mke wangu mpaka anaamua kuja kuongea na wewe maneno kama haya? Bora miaka mingi tumeishi, kwani asiseme siku zote mpaka ajelewa tangaze? Mnataka kila mkija mnakuja wawili, mnaondoka wawili. Mnakuja wawili, mnaondoka wawili mpaka makochi yangu yanakwisha. Pacheko nasema hivi, jogo wako ana uwezo wa kupanda mtungi lakini paka ashughulikiwe. Je, umesema? Ila wivu tu, wivu tu. Mwangu, mbona umekuja una furaha? Tatizo nini? Kwa hili lilonikuta mimi leo, unafikiri labda nitakuwa na furaha yoyote katika maisha yangu? Mimi siwezi kuwa na furaha.
au kitu gani ambacho kitakachonipa mimi furaha leo na siku zote za maisha yangu? Kwa sababu vile vitu na siri zangu ambazo nilikuwa nazitegemea zimeshavuja, ziko nje. Nimeshavuliwa nguo na mtu ambaye alinivua nguo mimi ni wewe, na sijui kwa nini umeamua kunivua nguo eh? Nimekukosea nini mimi? Betina ni mwanamke ambaye mimi nilikuwa nampenda, na nilikuwa na imani kabisa kwamba Betina atanifichia siri zangu, lakini leo hii imekuwa sivyo. Yaani sijaamini kabisa hata siku moja Betina wewe wakuweza kunifanyia vitu vya ajabu kama hivi. Yaani Betina umenivua nguo kiasi kwamba nashindwa hata kupita barabarani. Najiona niko uchi kabisa. Hivi uliamua nini kutoka hapa? Unyanyua miguu yako, kuweka kitako na mama yako, kumwambia kwamba Pacheko mimi na matatizo ya jogoo kwenye mtungi. Tatizo ni nini? Sawa, mimi naelewa. Ni maisha tulioishi mimi na yeye, ni miaka miwili imepita. Na sijawahi kudate hata na wewe siku moja. Lakini sisi tulikubaliana tuwekeane siri mimi na wewe. Leo hii umeenda kuisambaza huko nje. Yaani kila mtu anajua sasa hivi. Ina maana kama mama yako amejua, ina maana atamwambia mdogo wako. Na mdogo wako mimi ninavyomjua anaweza akaenda akasambaza huko nje. Mwisho wa siku nitaishi vipi mimi? Hebu nisaidie mwenye, nitaishi vipi mimi? Kiukweli umenidhalilisha vya kutosha. Nilikuwa na imani kabisa mchunga mbuzi anuki, lakini kwa hili lazima anuke. He? Unajua kabisa mimi ni kunguni, unachukua nyundo unanitwanga. Unataka kumaliza nguvu zako? Kwa nini hasa? Ulikuwa uli hapa? Ulali sehemu nzuri? Uvai vizuri? Lakini leo hii umeamua kwenda kunidhalilisha mimi. Ah. Lakini mimi sijaenda kumwambia mama na wala siwezi. Sasa unataka kuniambia nani amemwambia mama yako? Mama yako sasa amekuwa pweza, ni mtabiri. Si ndio? Ishi Manula mimi sio mzuri. Nimekaa golini. Wewe beki unaenda kucheza faulo nje ya 18. Tena kidogo tu. Na unajua kabisa mimi nikipigiwa faulo mbali kabisa, shuti la maana, mimi sina hali. Unajua kabisa mimi faulo siwezi kuzidaka. Unaenda unanichezea alafu karibia na golini kwako. Sasa mama yako sawa, alikuwa ajui leo hii. Ameshajua, atamwambia mdogo wako. Mwisho wa siku mimi nitazalilika mitani. Unataka mimi nipite wapi? Kiukweli umenikosesha amani. Umeniumiza katika moyo wangu. Na hakuna mwanamke mimi nilikuwa nampenda kama wewe. Unajua furaha nilikuwa naipata mimi humu ndani? Japokuwa sijawahi kudeti na wewe hata siku moja, lakini furaha nilikuwa naipata mimi humu ndani naijua mimi. Ah! Sina, umenidhalilisha vya kutosha. Sina la kusema zaidi ya kukwambia asante. Asante mama. Mimi ni mjinga kwako. Na pia nakushukuru sana yani. Na laiti ningalijua, nisingefanya upuuzi. Mimi nashukuru sana.